safari ya giza, safari ya giza, safari ya giza, ya giza, safari ya giza, ya giza. Aba taki hasome alafa, baba taki apate elimu alafa, kwa tamaza mali baba nataka muze mwanae asipate elimu alafa, imani za kishirikina baba kaziendekeza kuwaroga walimu. Mama naye alishafariki, au ni wakumsaidia alafa, alafa, namuonea huruma alafa, wanamrudisha nyuma alafa, kwa nguvu zake mora arafa, atamsaidia alafa. Wengine wako wapi? Wako nje. Wanafanyaje? Hatujui. Sasa nimekuja kuelezea kuhusu mitihani. Mitihani imekaribia, mnatakiwa mjisomee. Nasikia eh? Ndio mwalimu. Na ambao wako nje mje muambie kwamba mitihani imekaribia. Kuna mwezi mmoja tu mbeleni. Mitihani inaanza. Tunasikia eh? Ndio mwalimu. Mmemaliza kazi yangu? Ndio mwalimu. Mwanta kusanye kazi yangu, niko huko ofisini. Tuko pamoja? Ndio Alafa, mimi nani yako? Baba. Sasa mimi kama babako kuna kitu nimekaa nimefikiria. Nimeamua bora uache shule. Ha, baba niache shule? Ndio, naona bora uache shule kwa sababu hamna faida yoyote. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Na wewe kama ni mtoto wa kike ni bora usubiri kuolewa tu. Angalia baba wanawake wangapi, muangalie Samia, sasa hivi ni rais wa Tanzania. Nimesema bora uache shule kwa sababu hamna faida yoyote. Baba mimi sitaki, sitaki shule. Nimesema bora uache shule. Unapoteza muda. Mimi sitaki kuacha shule. Naongea kama babako. Nimesema sitaki uende shule. Mimi siachi shule baba. Mimi sasa sitaki. Nasoma mimi. Wewe unabishana na mimi? Mimi si babako. Ndio. Unanipinga mimi? Unabishana na mimi? Nikuona sasa umebeba hiyo mibegi yako unaenda sijui shule, sijui wapi. Mimi baba siachi shule. Unabishana na mimi? Nitakukata masikio. Tunaelewana? Mimi naenda shule. Haya toka hapa. Shule. Toka nimesema sitaki uende shule, toka hapa. Baba naenda shule. Toka nimesema usiende shule, toka hapa. Toka nimesema sitaki uende shule, toka. Naenda shule baba. Toka hapa.
shule. Nikuone sasa umebeba hiyo mibegi yako unaenda shule. Unaenda shule. Hebu toka hapa. Nikuone sasa umeenda shule. Shule, shule kitu gani? Angalia kungangania shule, shule. Nikuone sasa unaenda shule. Utajua kwamba mimi nani. Bataki asome. Alafa. Baba taki apate elimu. Alafa. Kwa tamaza mali. Baba nataka muze mwanae asipate elimu. Mala bo jambo. Jambo. Ehe, unaenda wapi? Naelekea shuleni. Nilikwambia jana. Kwamba mama kunifanyia hivi. Nimesema sitaki mwende shule, unielewi? Nimesema mama shule kata. Unanijibu hivyo? Yaani mimi babako unanijibu hivyo? Mimi nani yako? Mama. Haya, naomba uingie ndani ubadilishe hizo nguo. Uende kufungulia ng'ombe, umekalia shule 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 ndio. Alafa. Baba taki apate elimu. Alafa. Kwa tamaza mali. Baba nataka muze mwanae asipate elimu. Alafa. Imani za kishirikina. Baba kazi endekeza. Hey Christina, njoo. Christina, ndio shani kwenda kumwambia pipi kama mimi sijui kusoma. Ndio nimemwambia kwa nimesema uongo. Hata kama ni kweli ulioshwa na nini? Na ukiendelea tabia yako, ile zipo siku moja nitaje nikupige. Sikia, mimi sijaja kwa ajili ya kugombana, nimekuja kwa ajili ya kusoma. Na ukiendelea kunifuatilia, nitamwambia mwalimu. Mwalimu nani? Mwalimu Victor. Yule mwalimu Victor ambaye alinipiga juzi kwamba kuhusu niliba kitabu. Na yuma limvita simpendi na umbea chaleo afe. Na hipo subuwa tambonda mind ni mpasue pasue yule. Yule. Safari ya giza. Ya giza. Safari ya giza. Ya giza. Safari ya giza, ya giza, safari.